kikosi kilichosajiliwa msimu uliopita ahadi ilikuwa ni ubingwa. Anazungumza deni la juisi. Nani? Kikosi kilichopita kwa kipi? Msema hii na kwamba wakina Twisila, Koko, kasema na kama nawakumbusha walikuwa wanasema unbeaten. Unbeaten ndio kwenda kuchukua ubingwa unbeaten. Goma lilipoteleza, sare mkamtimua kazi. Baada ya kazi unakumbuka? Akaja nani? Mwambusi. Akaondoka bila kufungwa, mkamtimua naye. Mmemleta huyu wa sasa hivi hamjachukua ubingwa. Timu imeweka rekodi, makocha wanne haijachukua ubingwa. Acha na mambo ya deli, tulia kwanza na kwanza ufungumze. Sasa hivi tena msimu mnauanza. Nataka nijue na mseme leo kwa sababu hizi tunahifadhi, unajua teknolojia sio hata haja. Ile aliyo timbanga maneno sasa hivi watu wanairudia rudia. Kuna vitu vinakuepo teknolojia, wasema marehemu Ruge asema ogopa Mungu na teknolojia. Mseme leo huruma inaendelea, msimu ujao mnaonea huruma sibebeshwe deli na sisi tunatoa taarifa. Tunataka msimu ukianza pap TFF wanavyowatuma wale waamuzi wao waache watu wachezeshe mpira kihaki. Mmeangaliaje usidawaje? Haingekukataza. Kama litafungwa goli kama hela na Mungu likikataliwa tusilalamike jamani, si mgwana sikwapili yake kafungiwa leo pale. Msemaji mpya. Kwa hiyo unasikia? Kwa mfano, tukiangalia uhakika mechi za Simba, tukiangalia mechi za Simba walizobebwa ni nyingi. Sisi magoli yaliyokataliwa. Na Mombe umeona live kabisa goli la halali tumenyimwa pointi. Wewe mwenyewe live. Simba na bao lao likataliwa na nani? Walikataliwa magoli ya Sadiq bao. Haya, Yanga na Mbambina. Sasa hivi tukiangalia Yanga amefungwa. Timu iliyopata matuta mengi, Simba inaweza kuongoza. Sasa inashambulia sana. Na timu iliyonyimwa matuta mengi ni Itaje. Sisi Yanga. Ndio. Wao najua wala. Kwani mimi naomba niulize kitu. Tofauti ya kikosi hiki kwa namna ambavyo mnauingia msimu na namna ambavyo mlikuwa mnaingia msimu uliopita. Utofauti uko wapi? Kuna utofauti ambao unawapa uhakika zaidi ya msimu huu kuliko msimu uliopita. Kuna utofauti mkubwa sana sababu kikosi cha mwanzo kabisa tuliondoa wachezaji wengi sana tukaingiza wengi. Kwa hiyo unaponunua wachezaji wapya zaidi ya 15 ujue uweze kupata wote wazuri, unaweza kupata na maboga au momo. So kama naongea omba hivyo, yani kwa sasa hivi kama mchezaji yale, kama mchezaji gani hivi ambaye walikuwa sasa, yule nani mwenye nani wa Mrundi nani anaitwa Ipe, akaja sijui mwingine yule nani yule Mrundi yule aliondoka mwenyewe na Pistone yeye na goli anakosa sijui nani, ndio hivyo. Lakini sasa hivi tumetoa yale ambayo tumekosea kipindi kile, hatuna watu wa kazi unavyojua Tanzania anakuja na ndugu yake.